lakini nashukuru Mungu ya kwamba tumeweza kukubaliana tafuta insurance kuhakikisha kwamba pia mafamilia hiyo imeweza kuzingatio ile sheria ambayo inatakiwa kufuatwa ili waweze kufanyiwa compensation. Ningetaka kushukuru wananchi wa Ndilele kwa sababu wameketi na sisi hapa. Tumekuja hapa na mheshimiwa Kenaramat na pia tumeweza kumpata mwenye gari. Hii gari ni one of those trucks ambazo imekuwa contracted by Brookside. Na wakati ambaye tunapitia hii njia ngumu lazima tuhakikishe kwamba tumelinda mali yetu na tumetimiza amani. Ama namna gani? Mimi ningesema tu maneno mawili, tuweke amani katika area yetu na hawa vijana wetu walijaribu kuweka amani sababu hiyo maandamano hawajagusa kitu yoyote ya mtu, hawajaweka maneno mengine mbaya. Sasa tunawashukuru sana kwa huyu mkubwa wetu wa security ambaye anaitwa OCPD wetu. Tunashukuru sana kwa sababu amesimama nazi. Hii barabara yetu imekuwa ndogo sana na tunaomba serikali yetu kama inaweza ongeza lane nzuri nyingine na ijamakiwa kwa sababu imekuwa under construction. Kwa hivyo tumesema kwamba tumeshukuru hii police station yetu ambayo iko hapa.